And thank you. Na niseme ya kwamba, Your Excellency, Mheshimiwa amesimama nasi, tumetembea naye, tumepanga hii mikutano na yeye, hata jana usiku tumekuwa na yeye, na amekuwa mtu wa kushikilia kanisa na hii maombi. Thank you so much, Mheshimiwa Wanjiku wa Muhia, Ngai akurathime. Amen. Na we thank you. Karibu Mheshimiwa. Asante, asante sana. Ngai ni mwega. Na hede siyothe, ni mukenete, ni presidenti goka goko guito, ni mwaradhimo. Thank you very much. Our clergy, thank you very much. Your Excellency, President, Your Excellency, Deputy, we are humbled. And these people were very excited when they received the news that you'd visit Nyandarua, and in particular, Kipipiri, because this is a sentimental constituency. Idiot sentimental constituency in Nyandarua, mahali wakati moja, moi, aliojeshwa, pilipiri, kipipiri. Na kwa njia hiyo hiyo, mwaka huu huu, pia mheshimiwa Kimunya, alimunywa na hawa wananchi. Na kwa hivyo jisikie nyumbani. Sitachukua muda kwa sababu our excellencies have a tight program in Nairobi. Na washukuru sana kwa kuja nyote. Naona watu ni wengi na hasa watu wa Olkalao, watu wa Kinagop ambao niliwahudumia mkiwa nikiwa Mama County. Kwa sababu tuko wabunge wengi na hatutaweza kuongea labda wabunge wa Kipipiri, Daragwa na Nyandarua yote ndio watasema neno. Kwa ruhusa yako na kanisa, nitawaomba wabunge wote waje hapa, tufanye kifungo moja